Mzee Nasoro Rajabu mwenye umri wa miaka 90 ni dereva wa baba wa taifa tangu kipindi cha kupigania uhuru na baada ya uhuru. Mwaka 1953 akiwa dereva teksi yenye namba DSO 540 alikuwa akimchukua Mwalimu Nyerere kutoka Pugu Sekondari alipokuwa akifundisha na kumpeleka Lumumba kufanya mikutano ya chama, na baada ya kupata uhuru Mzee Nasoro aliendelea kuwa dereva wa baba wa taifa katika kipindi chote cha urais wake. Baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka madarakani mwaka 1985, Mzee Nasoro alichukuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi. Alifanya kazi kwa kipindi cha miaka 4 na kustaafu. Kwa sasa Mzee Nasoro anaishi Tandika kwa kaka yake, na maisha yake yamekuwa ya kuhamahama baada ya kutapeliwa nyumba yake iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam na kuhangaika mahakamani bila mafanikio. Nachodai ilipo gharama ya nyumba hiyo na vile vitu ambavyo vilikuwa mle ndani nilipochuma wakati ule nafanya kazi, vitu vilikuwa vingi, nilikuwa nimechuma ndani mle, yote vipatikane ilipwe. Kaka wa Nasoro anasema wamefuatilia hatima ya nyumba ya mdogo wake bila mafanikio, na njia iliyobaki ni kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwasaidia, kwani yeye ni rais na mtetezo wa wanyonge. Aagize tumpeleke dereva wa rais wa nchi, ni cheo kikubwa sana. Anaangalia usalama wa rais wa nchi, anakuja na nyanyaso kiasi hicho. Huyu kama nyumba yake ile ingekuwa nayo na kodi anapata, asingekuwa hivi. Huyu ameathirika kwa ajili ya njaa na maradhi. Watoto wake wamebaki mabwana. Mmoja wa watoto wa Mzee Nasoro anasema baba yao anaishi maisha duni yasiyoendana na mchango wake aliotoa kwa taifa. Mimi nilikuwa naomba tu rais aingilie ili kati, kwa kuwa mzee anateseka sana, amsaidie. Maana ufuatiliaji tumefuatilia sana makaratasi yote haya huko mahakamani. Rais aingilie ili aweze kumsaidia Mzee Nasoro apate nyumba yake. Licha ya kazi kubwa aliyoifanya kwa taifa, Nasoro Rajabu maisha yake ni ya kutia simanzi na huzuni kutokana na kukosa kipato na kusumbuliwa na maradhi, huku kubwa likiwa ni kudhulumiwa nyumba yake. Sasa niuliza pengine na wewe sasa bwana uko wapi? Mimi niko nimesafiri sasa nimerudi, wewe uko wapi? Mimi nipo. Upo nyumbani kwako kule, nyumbani kwako kule siko. Nyumba ile bado nalalamika na serikali ya hapa, serikali ya sasa ya kwako nirudishiwe nyumba yangu. Mzee Nasoro ana watoto 7 na kati ya hao 4 wameshafariki dunia, na waliobaki hawana uwezo wa kumhudumia baba yao kutokana na ugumu wa maisha. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.